Mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mary Masanja amezindua timu za ushindi ngazi ya mabalozi, tawi na kata kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 katika kongamano la umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi kata ya Igoma. Ushindi wa chama chetu cha mapinduzi utapatikana pale tu ambapo wananchi wetu tumewahamasisha kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Ndugu zangu, uchaguzi ni namba. Tunaweza tukaimba hapa, tukacheza hapa, lakini kama hakuna mwanamke yoyote ambaye ameenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura, ina maana itakapofika siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa atakosa sifa ya kuweza kumchagua kiongozi anayemfaa. Twendeni tukawahamasishe wananchi wahakikishe wanajiandikisha kwenye daftari la mpiga kura. Daftari la mpiga kura ndio litakalokusaidia kupata kile kikadi cha mpiga kura. Na wale ambao wako chini ya miaka 18 na wale ambao wamefikisha miaka 18 na wengine taarifa zao haziko sahihi, tuwahamasishe waende wakarekebishe taarifa zao ili Katika tukio hilo, Mheshimiwa Masanja amezindua zoezi la usajili wa wanachama wapya katika mfumo wa kielektroniki na amegusia swala la upatikanaji wa kadi za wanachama. Sasa hivi chama chetu cha mapinduzi kimeruhusu wananchi wasajiliwe kielektroniki. Na ndio maana leo kuna vijana wako pale wanachukua taarifa za wanachama. Utaratibu wa kuja na kadi utakuja baadaye, lakini wakati huo huo tayari tumeshawapata wanachama wetu. Lakini pia kupitia kongamano hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa kuwa mimi ni mlezi wa wilaya ya Nyamagana, nimepewa wilaya tatu. Lakini wanasema mtoto wa mjini ni wa mjini tu. Hapo vipi? Kwa hiyo nitajitahidi kuleta kadi 2000 kwa haraka haraka. Kwa balozi maana yake nini? Taifa halina wanachama. Mkoa hauna wanachama. Mimi wilaya sina wanachama. Wewe kata huna wanachama. Tawi hana wanachama. Balozi ana wanachama na ana wananchi. Wananchi wote tunakutana kwa balozi. Balozi anajua mwanaume aliyefumaniwa na anajua mwanamke anayedaiwa vikoba. Uongo kweli? Sasa Chama cha Mapinduzi kimejikita kabisa tukutane kwa balozi, tukapange mipango ya ushindi wa serikali za mitaa 2024 na ushindi wa uchaguzi mkuu 2025, kuhakikisha tunapata madiwani wa CCM, mbunge wa CCM, kura za kutosha kwa Mama Samia Suluhu Hassan 2025. Hii timu unayoiona hapa, kila mmoja halali mpaka tuhakikishe mitaa yetu yote 16 inakwenda Chama cha Mapinduzi. Na tukifanya hivyo, lengo la kufanya hivyo kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu ya wenyeviti wote kama ilivyo sasa hivi, maana yake ni kwamba tunakwenda kumpamba mama yetu Mama Samia, mwenyekiti wetu wa taifa, rais wetu mpendwa. Hii timu imejitokeza, lengo ni kutafuta hizi kula ambazo mwakani kwenye uchaguzi mkuu mama mambo yake aende hivi. Hatuna maelezo mengine zaidi ya kushinda. Hatuna majadiliano mengine zaidi ya kushinda mitaa yote. Tunachosubiri tu, kama wapo waje, kama hawapo wabebe mpira wakimbie. Lakini sisi mwipata hii hatuna shaka kabisa. Hatuna shaka wenye viti wote, hatuna shaka kwa diwani, hatuna shaka kwa mbunge, hatuna shaka kwa Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Kwa mahudhurio haya,
kwa kamati hizi ambazo zimekuja na zile ambazo hazijaje, shaka ya kushindwa kwenye mitaa yetu haipo.